JKIA iko na workers over 20,000 pale katika JKIA na familia ambazo wana support. Alafu mtu anatoka kule India anakuja hapa kufanya biashara Kenya. Fanya biashara India kwanza. Hapa Kenya wacha wafaa wa Kenya wafanye biashara yao hapa Kenya. Na ukitaka kuinvest Kenya, kuja ununue shamba ujenge airport yako kama Adani. Sio iko sawa? Yes. Na uajiri wa Kenya hapo. Si ati kukuja kuchukua airport ya wananchi. Kenyans only need 238 billion for the expansion of an airport. Yes. Hiyo 238 billion yezi shinda serikali ya Kenya to expand its own airport. The moment tumekubalia Adani kuchukua airport yetu, tuta lose kazi. Pesa itatoka Kenya kuenda nje. Na hiyo in economics ya ikubaliki hata kidogo. Inaitwa foreign absorption. Hiyo haiwezi grow nchi yetu. Kwa hivyo Adani tunakuona. Tunakuona kabisa. JKIA is my constituency. And we are not going to allow you and President Ruto kuwa na utu. Kuwa na utu kabisa kwa Wakenya. Hawa Wakenya wanakulipa tax, hawaoni chochote. Wanafanya mambo mingi, hawaoni chochote. Lakini wewe umeamua lazima uadhibu. Samehe hawa Wakenya wajakukosea. Wewe kama rais kazi yako ni kucreate environment nzuri ya biashara. Si kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanadhulumiwa. Umeshadhulumu Wakenya kama Mkenya, tena unaleta foreigners tena pia wadhulumu wa Kenya. Lakini Adani, be warned, you will not succeed in taking Jomo Kenyatta International Airport. And we are not going to allow that. Hiyo ni sawa. Na hiyo maandamano ya JKIA, i-proceed. I-proceed yoni constituency yangu, mimi ndo napeana license ya demonstration. The demonstration at Jomo Kenyatta International Airport, I'm the one who gives the license and it should proceed. License iko open mpaka 2028. Come on. Watu wa demo kama ni kila siku.